Kuna wabunge wameenda kule Mount Kenya wanatambaa tukisikia one vote, one shilling, one what? One vote, one shilling, one man. Tunataka kuwaeleza leo tukiwa Migori. Tangu 1963, sisi kama wafugaji, hakuna kitu tumepata kwa national government. Nikiongea on behalf of ASAL counties na watu wa pastoralist. Skule tumepata kitu kidogo ya serikali ya Kenya ni ile rasilimali ya ugatuzi imeenda ya devolved government. Skule ugatuzi imeanza ndo tumeanza kuona kweli sisi ni wa Kenya. Ama ni uongo? Si ni kweli? Hata watu wa Migori wamekubali jameni. Sasa, kama mandugu zetu hawataongeza one man, one shilling, one kilometer, tunawambia walete hiyo kitu bungeni. Walete hiyo bill bungeni. Tutayangusha asubuhi na mapema. Sisi jameni ni wabunge, tunawakilisha kina nani? Ama tunawakilisha wanyama wa porini? Tunawakilisha watu kama nyinyi. We are sending a very hard signal to them. We will not support one man, one shilling. Na tunataka iletwe bungeni, tutaiangusha asubuhi na mapema. The only time we have seen some resemblance ya government is when devolved governments have come. And hatutakubali kamwe. Tumedhulumiwa tangu 1963 na hatutakubali saizi tumeiona light kwa Kenya government. Asanteni sana watu wa Migori.